kok bisa marah moja? Baada ya kupiga kampi na Wamasai kwa takribani ya muda wa mwezi mmoja, nilijipata nimezoea kula nyama na kunywa maziwa. Not as expected, tamu sana. Kwa kizungu anasema nilikuwa addicted to meat and milk. Na vijana wale hajatahiriwa. Hapa. Hata hii ni damu. Warani anakunywa. Yule warani anakunywa damu. Hiyo tamu. Sasa muona vile anakunywa damu. Waje. Hiyo ndio iko mzuri sana. Warani.